in our hearts. May your soul rest in peace, Dad. Hallelujah. Wose ni nemba uji siri kuino. Dofuna ni veni pao. Nena ni uji siri kuino. Uwezoi kwa hivyo kukini na mawa mene. Mabu wanga ni kibarara. Agufu fangi moyo. Agufa ururu. Kumajifo ni uzi ni santima papaso watu. Mawa mena maya mkula kuma kweleza manina uji siri kuino. Edineo nafika kwa disini kudanda urasu. Fatu uzoi kwa mkwanga mena mkondela Yesu wao. Akunyadi ya umeni ayu. Zimwa wakuta. Zimwa Yesu wakuta. Yadi banoba lumina banoba alibati. Di Yesu amena kankonda ya alibopa. Aga kama yanga nizona asu amuna ufua. Amuna wamana kukufiga kisa mkoido. Ama yanga mandusa dayi. Asu wafaja kakwala zao. Kwa mandali mfabu ino. Timakonda na yadi nukufuwa ina uzanzatu. Kwa majitu jina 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 jona. Ali kujibarandi na imbi ya nimbo. Dede ima nimbo. Izi zinabe zibodi za chupika, deni mafusa mkuye, hula mkuye. Mapepeo wanga, minapaja ade. Deni madigila hula mkuye andi yake, dea mkuye andi yaka uti ahi. Mapepeo wago na uye akamuwa mwinjile deni weosuma yepegezea. Bangogo wadani, ajira. Nimo zilijani, zilimino. Shako.